Eti mimba imetoka. Ha? Unataka kuniletea uchuro kwenye nyumba yangu? Mama nimechoka. Mama, sihitaji kukuona mahali hapa. Mana moyoni umeondosha imani. Nawaza pengine nisinge kujua we na matatizo yangeondoka humu ndani. So kwamba mimi sina wakumlilia shida, ila wewe nikaamini we ndo rafiki wa kufa kuzikana. Kumbe we body friend. Kumbe wewe body friend. Na kumbe wewe body friend. Kulikoni Halima? Kuna nini hapa? Mbona uko hapa? Mama, yamenishinda mamangu. Yamenishinda mama. Yamenishinda kabisa mimi mama. Au ndo umeshapigana na huyo mali wako, si ndio? Mwanangu amefariki mama. Mwanangu amefariki. Mpango imeharibika mama. Hiyo tu ni makosa ya Joji mama. Joji amenifanyia vitu vya ajabu. Alafu ile hela yote amefanya vitu ambavyo havieleweki mama. Mama, ile nyumba imenishinda. Mama, ile nyumba imekuwa ya moto. Mimi siwezi kuishi na ile nyumba tena mama. Nimekuja hapa mama nipumzike, tilisi kidogo. Unasemaje? Unasema uje wapi? Ha? Ukapumzike wapi? Halima, sijui unajielewa? Ha? Tumekupa baraka za kutosha na mamilioni ya pesa juu. Afu leo unaniambia eti unakuja kupumzika hapa. Badala yake unanirudia mimi hapa na begi la nguo chafu. Haya, pesa ziko wapi? Umerudi na begi, pesa ziko wapi? Sihitaji kukuona mahali hapa. Eti mimba imetoka. Ha? Unataka kuniletea uchuro kwenye nyumba yangu? Mama nimechoka. Mama nimechoka. Mimi na maumivu ya mwili na roho mama. Mama. Mama, mimi na maumivu ya mwili na roho mama. Mama, yote ni makosa yangu mimi. Nisamehe mamangu. Mwanangu wewe. Mimi hapa nimekuja kiungwana kabisa ndugu yangu kuomba radhi kwa yale yaliokuwa yamejitokeza pale hospitali. Bwana, mimi naomba nisamehe. Najua nimekukwaza na nimekiri kabisa nilikosea. Siwezi kuwa ni hasira tu. Mzee wangu. Nikuazika pale. Joji. Hivi unajua heshima ni kitu cha bure sana. Yaani jinsi ambavyo mimi nakuheshimu sio vile ambavyo unaniheshimu. Unakuja kuninyonga hospitali mbele za watu. Unanidhalilisha mimi. Mimi natengeneza jina langu kwa tabu sana, wewe unakuja kunidhalilisha tu ovyo. Mambo mangapi ambayo unajitoa kwa ajili yako Joji? Hey. 哎， Siri ngapi ambazo ninazo kwa ajili yako? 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 哎, Siri ngapi ambazo ninazo kwa ajili yako? 哎, Siri ngapi ambazo ninazo kwa ajili yako? 哎, Siri
lakini vyote navihifadhi kwa sababu ni kama ndugu yangu. Haya, ulivyoninyonga unafikiri labda na mimi nilishindwa kukunyonga? Tukanyongana sasa, tukakuidana kama wanaume. Sikushindwa kufanya hivyo. Mimi nilichokiona wewe, uona nizoea vibaya sana. Kama nguo yako ya ndani yani. Bwana, tusifike huko ndugu yangu. Hayo yote mimi naelewa na ndio maana niko hapa. Tuyatengeneze. Haina haja kurudi huko, zile ziko ni hasira bwana. Sasa nikigombana na wewe mzee wangu mimi nitaenda. Unajua nimekuzoea Ram. Unajua kabisa hapa hivi unanijua sana. Hapa yenyewe Halima hayupo. Kaondoka home. Kaongea maneno mengi sana. Mimi sijui ni shetani, hawezi kuishi na shetani. Nimemsababishia mimba yake imeharibika. Sasa ile nifanyaje rafiki yangu? Sasa kama kaondoka wewe, si umwache aondoke. Una shida gani hapo? Maana nikikumbuka mchezo wetu sisi wa kwanza ulikuwa ni huu. Tulikuwa tunataka aondoke. Alafu milioni 5 zake ambazo tulizichukua tumeshamnunulia baadhi ya vifaa na zingine tumeshakula. Kwa hiyo kilichobaki ni ilikuwa tu Halima afanye akae mbali na wewe. Ndio hicho sasa kimetokea. Siku sahihi kama tulizingua hivi sijui. Ram, mwanzo nilikopa na wazo letu ndio hilo. Na hela. Lakini sasa hivi najiona sio kama nampenda. Yaani nikilala mwenyewe chumbani, kitanda nakiona kikubwa. Mwenyewe pweke umenijaa pale ndani na bwana, mimi nataka arudi. Nataka arudi. Na vipi kuhusu milioni 5 zake? Siku atakapokuja kurudi akagundua kwamba wewe ulimdanganya, afu hiyo milioni 5 imeingia kwenye matumizi ambayo sio, unafikiri nini kitatokea? Kaka, mimi ninavyokuambia, wanawake nawafahamu vizuri sana. Atakuja kukuua, atakuua. Akishindwa kukuua kwa sumu, atakuvizia umelala usingizi, atakuchoma kisu. Mimi usinishangae, wanawake nawafahamu vyema. Hapo sasa mimi ninapokushauri wewe unaona kama vile nini? Au wewe una roho ya mauti na kunyemelea wewe? Unataka kufa? Unataka sasa tuje tukuchimbie shimo, afu tukufukie, sawa? Tukuimbie Simbali karibu. Tani 6 zikuhusu. Wewe uko chini, mchanga uko juu. Sikiliza Halima. Nisikiliza kwa makini sana. Maumivu ya mwanamke ni kuvumilia ndoa na si vinginevyo. Sijui unanielewa? Nenda kavumilie. Mama, Iko hivi. mama, please. Sikia. Vinginevyo ninachotaka kama nyumba ile imekushinda, nenda karudi na hela zangu hapa. Kwa hiyo unakuja kusema nyumba imekushinda, umemwachia mali wako pesa zangu, afu unarudi kuniambia nyumba imekushinda. Na pesa zangu je, nitazipataje? Mama, please. No. Halima. Kukuzaa wewe imefanyika laana badala ya baraka. Mama. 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 Sikia. Naenda kaniletee pesa zangu. Vinginevyo nisikuone hapa. Halima! Mama. Mama nisamee mimi. Mama. Mama. Mama, kweli ni makosa yangu mama. Amani imetoweka, imebaki maumivu. Ndani ni majeraha, nimekosa utulivu. Mapenzi ni oya jamani, mapenzi utumwa, nasema oya
Kwa hii mapenzi mdudu gani? Yeah. Oya oya, yanawatesa wengine mimi. Oya oya. Halima, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Nilijua hawezi kuishi mwenyewe, ila mimi nilijua utarudi kwangu pia. Nakubali nimekosea. Samehe. Mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unakitaka. Ndio samehe. Joji, sijarudi hapa eti kwa sababu nakupenda. Nimerudi hapa kwa sababu sina mahali pa kwenda. No, I know you love me. Joji, nataka ujue kwamba hii nyumba ni kuzimu uliochagua wewe. Humu ndani tutaishi kama watu wawili wanaoishi ndani ya kuzimu moja. No, wait. Usiniguse. Joji, usiwahi kunigusa. Hii ni kuzimu ambayo wewe ndio umeichagua. Sawa, nikikutazama na uona uongo wako fika na uona uongo wako. Nikisikia sauti yako namkumbuka mwanangu alipotea kwa sababu yako. Joji, mwanangu mikafa kwa sababu ya ujinga wako. Umeona faida? Sasa hivi unasikia right? Unaenjoy. Ndani ni majeraha, nimekosa utulivu. Oh, mapenzi ni oya oya, jamani, mapenzi utumwa nasema. Oya oya, kwa hii mapenzi mdudu gani? Yeah. Oya oya, yanawatesa wengine mimi. Oya oya, mapenzi yeah. Mapenzi oya oya, mapenzi uchungu, mapenzi oya oya yeah. Nikupe? Hapana, sihitaji chochote. Hata chai. Sihitaji. Nafikiri kama unakumbuka jana nilikupigia. Nikakwambia naomba tuonane. Sijui kama nimekuja na ujio mzuri au samahani kama pia nitakuwa nimekukera. Kwa nitakayo kuja kuongea, kwa nitakayo ongea hapa. Ninataka kufahamu, hivi umemleaje George? Joji nimemlea vizuri tu. Joji nimemlea katika maadili ya Mungu. Kuanzia nazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima. Sidhani kama kuna maadili ya kimungu hapa. Nafikiri malezi uliomlea mwanao, naona malezi ya mama bila baba. Ndio kitu unachokiona kwako. Hakuna kitu kizuri kama malezi ya baba na mama kwenye familia. Lakini sasa yule amekosa malezi ya pande zote mbili. Kapata malezi ya upande mmoja. Na ndio maana mtoto wako ana adabu.
Mwanao amekuja nyumbani kwangu, amelia shida, tumemsaidia. Tumempa kiasi cha pesa. Tena pesa nyingi sana tu. Lakini baada ya kumpatia zile pesa, naona amekwenda nazo nyumbani kwake, akaenda kufanya ndo uwanja wa mpira. Alichokifanya, kanipigia mtoto na ujauzito aliokuwa nao umeharibika. Malezi gani hayo? Mungu. Joji huyu Mama Halima. Joji nimemlea katika malezi ya kimungu. Joji nimemlea vizuri. Joji hajawahi kuwa na grupu lolote lile lililo baya. Joji amedumu siku zote shuleni, kwenye michezo yake, akitoka kanisani, nyumbani. Joji hana kona kabisa. Ni mtoto wangu, simtetei, lakini Joji ninamjua vizuri. Unapoongea kuniambia nimemlea katika malezi ya mama, unakosea. Sisi sote ni wazazi na watoto hawa tumepewa na Mungu. Unavyompenda Halima ndivyo ninavyompenda Joji. Ulivyomlea Halima ndivyo nilivyomlea mimi Joji. Sikatai. Usiseme hivi mama Halima. Maneno unayosema ni makali. Mama Halima, tunatakiwa wewe na mimi ndio tutakaoweza kuwalea hawa watoto. Kwa sababu kama ni Mungu amewaunganisha, basi tusimame pamoja kuwasogeza na kuwaombea na kuwatamkia maneno yaliyo yenye maana, yenye Mungu, ya kuweza kuwasaidia ili wafikie lengo. Lakini unaposema nimemlea vibaya, unakosea. Wewe ni mama na mimi ni mama. Tumeenda wote leba. Leba ipi? Leba ipi umeenda Mama Joji? Wewe umeenda leba wewe? Una leba ulioenda wewe. Ungekuwa umeenda leba wewe, ungekuwa unajua thamani ya mtoto. Na yule mtoto asingekuja nyumbani kwangu kulialia shida. Si ndio? Ungemsaidia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Leba nimeenda mimi. Sio, unanielewa? Aloenda leba ni mimi. Ninayejua uchungu wa mtoto. Kijana wako amekuja, tumempa pesa. Badala yake kitu alichokwenda kukifanya kwa mwanangu ni hicho. Haya, wewe kama ulienda leba, ulishindwa kumsaidia mwanangu mpaka akaje kusumbua nyumbani kwangu. Badala yake ameniletea matatizo. Hiyo leba ipi umeenda? Ungekuwa umeenda leba, ungeweza kutatua matatizo ya mwanao. Una leba ulioenda. Una uchungu na mtoto wako. Badala yake unaniletea bondia nyumbani kwangu. Unakuja kusema umeenda leba. Haya madhara yaliyotokea sasa. Wacha nikuache. Ila naomba nikwambie, mkumbushe bondia wako alilelewa bila baba. Yesi anajifanya ni bondia. Mwambie mimi ni bondia wa mjini. Naona pesa zangu zimekuja kufanya kazi kubwa sana hapa kwako. Nimeboresha nyumba, nimefanya marekebisho. Halafu leo binti yangu amebaki akilia. Naondoka. Leo nimekuja kwa wema kabisa. Sijaje kwa shari. Maana ningekuja kwa shari, nisingekuwa na isura unayoiona hapa. Singeona tabasamu langu. Wacha niende. Lakini naomba nikukumbushe, hiyo pesa kijana wako atatoa. Fanyeni mnachokiona kinafaa, lakini hela zangu zote zitolewe. Ninachokijua uchungu wa pesa hujui. Kwa sababu hauna mume. Ungekuwa na mume, ungekuwa unajua uchungu wa pesa. Mimi nafahamu uchungu wa pesa kwa sababu mume wangu halali usiku na mchana anatafuta pesa. Sasa kwa sababu umekaa unamtuma akaibe, unamtuma kule kwangu akatapeli, alafu mnakuja kufanya vitu vyenu hivi. Hiyo hela mtatoa. Kama una sababu zingine zinazokuchangia na hayo maneno uniambie. Lakini sidhani kama tatizo la kutokuwa na baba
linaweza likawa ndio sababu ya mtoto kuja kufanya makosa nyumbani kwako. Tatizo kubwa sana. Hilo sio sababu. Ni tatizo. Kama lipo jambo uniambie, lakini kama ni vita umekuja nayo kwangu, utapigana na mimi lakini hutashinda. Yupo Mungu atajibu. Wacha nikwambie. Usimuite Mungu kwenye haya mambo. Mungu hahusiki kwenye hivi vitu. Usimuite Mungu kabisa. Haya ni malezi. Haya ni maisha ya kutokuwa na mume. Usimuite Mungu kabisa. Mwache Mungu. Haya maisha ya kuishi bila mume. Hiyo pesa nitatoa. Mume wangu halali. Anahangaika usiku na mchana. Akitafuta hiyo pesa. Alafu kirahisi tu hivyo. Wewe. Hiyo pesa nitatoa. Naona hela yangu imefanya kazi kubwa sana hapa. Nimeboresha. Nimefanya maendeleo kwa pesa zangu. Hicho kitu kiingia kilini. Mungu wangu. Joji mwanangu. Ametoka wapi kwenye hii familia? Familia kama ya kipepo. Yaani kipepo tu, mwanamke sijui ni mtu au ni jini. Mwanangu, nilikusemesha, nikakusemesha. Ukitaka mwenza, angalia kanisani. Lakini huko ulikoenda, Joji mwanangu, Joji. Sijui. Mungu akusaidie. Mtoto, nimekusemesha unisikii. Nikiongea linapita. Sasa Joji, mimi sijui. Dunia itakufundisha. Maana nimekufundisha, umeshindwa kunisikiliza mimi mama yako. Ila kama nachoyo nafsini, natamani kusema yamkini